la Super Bantam weight kilo 50, Winter weight kilo 64. Pambano la welterweight kilo 64 kati ya Yahya Ibrahim Ndongwe red corner, ambaye hajacheza pambano hata moja, kwa maana kwamba leo ndio pambano lake la kwanza dhidi ya Stefan Matiko, pia pambano lake la kwanza. Referee wa pambano anaitwa Teresia Kapinga. Angalia wewe bishio sana. Timu ya Lorenzo. Sana saluni wewe. Wewe ukasuka kiongoka maiti. Blue corner.
Round
ya nne na ya mwisho. Teresia Kapinga na matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba moja. Judge namba moja Hussein Pazi. Yeye ametoa 40-34. Judge namba mbili Chaurembo Palasa, yeye ametoa 40-34. Judge namba tatu Anton Ruta, yeye ametoa 39-35. Mshindi wa pambano la welterweight kilo 64 usiku wa leo ni kutoka kona nyekundu.